warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku nyingine ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutufikisha sehemu kama hii. Lengo na makusudio ni kumcha Mwenyezi Mungu, na lengo na makusudio makubwa kufika uwanja ni kufikisha kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mimi wananiita Salim. Wewe umesema wanakuita nani? Johannes. Umesema ni Muislamu au Mkristo? Mkristo mimi. Mkristo. Swali gani ulikuwa umeuliza? Hiyo tu ya mimi Mkristo na Muislamu. Ni gani hapo? Dini liko sawa kabisa ama zote ziko sawa? Asante. Kuna mmoja na kasoro. Asante. Zote haziwezi kuwa sawa kwa sababu Mungu ni mmoja. Na Mungu akiwa mmoja, dini ya Mwenyezi Mungu aliyepewa wanadamu ni moja. Qur'ani 3:19. Hebu muonyeshe Mungu anatuambiaje katika Qur'ani. Muonyeshe Qur'ani, hajaiona Qur'ani. Hii ndio Qur'ani. Sikiza inasemaje? Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Asante. Ila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Mungu anatuambia bila wasiwasi, dini ya ukweli ya haki mbele yake ni Uislamu. Sio dini nyingine. 6:26 Qur'ani. Haiwezi kuwa dini mbili. Itakuwaje? Ukristo iko haki, Uislamu iko haki, na Mungu ni mmoja. Hizo ni njia mbili tofauti. Sikiliza 6:26 Qur'ani. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na hii dini ya Uislamu. Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka. Unasikia? Yaani Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka, zingine zote zimepotea. Mungu anasemaje? 3:85. Sasa wewe ukichagua dini ya Ukristo haiko katika vitabu. Pole, lakini swali lingine kabla hujamaliza swali, sasa Biblia ina kazi gani? Kama unasema hii Ukristo sio ya haki, Biblia ina kazi gani? Nitakupatia kazi. Kwa nini ilikuja kwa dunia ile tulipata? Asante, nitakuonyesha kwa nini. Malizia. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi haitakubaliwa kwake. Basi hiyo dini Mungu hatakubali. Wewe leo ukienda kwa Mungu uko na Ukristo, Mungu hatokubali, kwa sababu Mungu anasema atakayetafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu Mungu hataikubali. Kwa nini? Naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Nawe siku ya mwisho utakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Anauliza, mbona Biblia imekuja duniani? Biblia ililetwa na wale walioleta na wakaorganize ni kwa sababu ya jambo moja kuu sana, kuwapotosha watu na ukweli wasione haki mahali ilipo. Kwa sababu wanasemaje? Piga dibaji hapo. Angalia dibaji venye wanakueleza. Wanakueleza ni kitu walikaa chini wakakiorganize. Angalia Biblia hii inasemaje? Inasema mwalimu wangu. Hiyo kazi yenyewe muonyeshe hapo dibaji. Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Wanakuambia kazi ya kutengeneza Biblia sio rahisi, kwa sababu ni kitabu walikalia chini wakatengeneza namna wanavyotaka kiwe, na wewe namna utakavolaniwa katika akili yako. They control what you see, they control what you hear. Sasa sikiza wanasemaje. Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii. Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova, Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu. Teremka baba. Litakapopigwa chapa katika kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo. Asante. Pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe, na mengine ilikuwa lazima yafikiriwe tena, na mengine kutengenezwa. Safiri. Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana, kwa sababu yako majina zaidi ya 3500. Tena jina la kitabu chenyewe lilifikiriwa. Nasikia wanasema walifikiria hiyo kitabu kama wataita Biblia. So ni kitabu walitengeneza kwa ajili ya kuwakolonize wa Afrika na kuwapoteza katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kati ya Biblia na Qur'an ni gani ilikuja duniani ya kwanza watu kuijua? Ni Qur'an. Mungu ameteremsha vitabu vinne. Qur'ani 2:121. Ya kwanza ilikuwa ni gani? Sio Biblia. Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Imetengenezwa 1611.
nyingi imetengenezwa 1611. Imetengenezwa 1611 chini ya King James mfalme wa Uingereza wa kwanza, ndio ametengeneza Biblia ili ya kuwatawala hawa wa Afrika na wafuate namna wanavyotaka. So Biblia haijateremka, iliyoteremka ni hivi, kuna vitabu viliteremka. Sikiza. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Asante. Wale katika ahli kitabu, wale katika watu wa kitabu, kina nani hao? Yani tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma bila kupotoa tafsiri yake, wala kutoa hili na kutia lile, hao uiamini hii Qur'ani, wakasilimu. Mungu ameteremsha vitabu vinne. Kabla ya Qur'ani kulikuwa Taurati, Zaburi na Injili, sio Biblia. Alafu Mungu akaleta Qur'ani kwa sababu kukamilisha dini na kufunga chapter ya kuteremsha vitabu tena na kuleta mtume wa mwisho ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyetumwa kwa ajili ya watu wote mpaka wewe mzee wangu. Kwa hivyo Muhammad na Yesu Kristo, nani alikuja duniani? Nani alikuwa wa kwanza? Aliyekuwa wa kwanza 661 Qur'an. Aliyekuja kabla Muhammad na Yesu aliyetangulia nani? Lakini ujue wote wawili ni Waislamu. Yesu Muislamu, Muhammad Muislamu. Nitakuonyesha. Yesu ni Kristo bwana. Hapana, nitakuonyesha kwa vitabu. Yesu alikuwa akienda kanisa gani? Siwezi jua sana hapo. Si unaona? Mimi nitakuonyesha mpaka msikiti aliyokuwa akienda. Alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Yaani hatuwezi toka kwa msikiti tuje barabarani na tusikuonyeshe wapi Yesu alikuwa Muislamu, Muhammad alikuwa Muislamu. Sikiza, nani alitangulia? Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naam. Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli. Yesu aliwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Ninafanya nini? Nisadikishaye aliyokuwa kabla yangu katika Taurati, na kutoa habari njema za mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad. Yesu anatuambia akiondoka kuna mtume anakuja nyuma yake, ambaye huyu mtume anakuja nyuma ya Yesu anaitwa Muhammad. Yesu ndiye anatuambia, anasema mimi Yesu nikiondoka kuna mtume anakuja nyuma yangu, ambaye huyu mtume anayekuja nyuma yangu anaitwa Muhammad. So Yesu ndiye alitangulia, alafu Muhammad akaja, lakini wote walikuwa Waislamu. Alitangulia. Yesu ndiye ametangulia, lakini Muislamu ndugu yetu, na Muhammad akaja naye ni Muislamu ndugu yetu. Sasa wewe ulitoa wapi Ukristo wakati Yesu Muislamu? Biblia inasema Yesu Muislamu alikuwa akienda msikitini. Mimi wazazi wangu niliopata ukiwa ni Wakristo. Wewe kumbe ulifuata wazazi, so wewe ni innocent inheritor. Sawa, ni hivyo. Lakini sikiza Qur'ani na kuuliza swali gani? Qur'ani 2:79. Hata babu yako alikuwa Mkristo. Asante. Ili village yote walikuwa Wakristo. Hata mimi babu yangu alikuwa Mkristo, babangu alikuwa Mkristo, lakini mimi Mwenyezi Mungu akanipenda, akaniongoza nikawa Muislamu. Sawa, kwa sababu kuwa Muislamu sio wewe unayejiongoza, ni Mwenyezi Mungu. Hidayah inatoka kwake Mwenyezi Mungu, anakuongoza unakuwa Muislamu. Anapata vizuri Ni Mungu akuchague ndio uwe Muislamu. Hauwezi kuwa Muislamu hivi hivi. Sikiza habari inasemaje? Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu. Sisi hatukuambii ufuate wazazi, tunakuambia fuata aliyoteremsha Mwenyezi Mungu. Usema bali tutafuata yale tuliyokutana nayo baba zetu. Yaani wewe unasema utafuata uliopata nao baba zako. Sikiza, Mungu anakuja. Hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watafuata tu. Sasa unaulizwa, kama babako alikuwa hajui, babu yako alikuwa hajui, wewe utaendelea kufuata tu? Sasa papa nifuate hiyo inheritance yangu. So babu yako kwanza hakuwa Mkristo. Ukristo imeingia lini Kenya? Babu yako hajakuwa Mkristo. Labda useme babako labda ndio wameingizwa na missionary. Ukristo imekuja juzi Kenya. Wazee wa zamani hapa Kenya walikuwa si Wakristo, walikuwa ni Waislamu, wanaamini Mungu ni mmoja. Wakale babu yako alikuwa anaenda kanisa gani? Ni Katoliki, lakini zamani. Katoliki imekuja juzi Kenya. Wakati wa koloni ndio wamekuja. Wakoloni walipokuja ndio missionary wameingia. Hapo 1940s something. Sasa babu wako sio wa 1940s, lazima awe ni huko nyuma. Hawa
20 something Ukristo hujafika vizuri Kenya bana, kwa sababu umeletwa na missionary. Sikiza, walipata hawa wazee wanaamini Mungu ni mmoja, wakaja wakasema hapana, Mungu ni watatu. Maanake waliwatoa katika ile njia ya Mwenyezi Mungu. Wazee walikuwa wakienda wao ndio wanaongoza ibada, wakaambia hapana, wanawake wacha waongoze. Unaona, mkakoroga kila jambo, mkafikiria mbali. Wewe ulisema unaenda kanisa gani? Catholic. Katoliki. Na mimi zamani nilikuwa Mkatoliki. Na kwa bahati wakati nilikuwa huko Katoliki, tena bado nilikuwa altar boy. Sijui kama unawajua? Altar boy. Wagani hao? Yaani wewe Katoliki na ujui altar boy, ujui vijana wanaotumika pale na father ambao wanamsaidia kama ni ile kapombe kakinini. Saa hii nasikia ile pombe mlikuwa inakunywa huko kanisani, wamesema wamepiga marufuku kwa sababu watu wengi wanakunywa hiyo pombe kwa bar. Kama una habari hapa Kenya, wananunua ingine pombe kutoka South Africa. Na yote ni pombe. Wanabadilisha. So, huko Katoliki huko. Nilikuwa wakati nilikuwa nikienda kabla si Mwenyezi Mungu hajaniongoza nikawa Muislamu, nilikuwa naona kuna sanamu. Sijui kama ziko ama umetoa. Ya Mary inakuanga hapo juu, inakuanga. Hamjatoa? Hajatoa, ziko hizo. Ziko bado? Si ndio, ya ziko. 21 kutoka. Kama dhambi unapiga magoti hapo, unasema dhambi zako zote. Alafu unasamehewa. Yaani ile sanamu unaiambia dhambi zako. Sanamu kwanza inasikia? Yes, sanamu iko hapo hapo kando, kuna padri hapo kando, padri hapo kando. Iko hapo na padri hapo kando. Hii sanamu ndio nauliza kwa sababu kuna ile ya Mariamu tulikuwa tunaenda tunapiga magoti nasema Mariamu uliyejaa neema umebarikiwa kuliko wanawake wote, Mariamu tusamee sisi sasa na saa ya kufa kwetu. Bado mnasema hiyo? Bado tunasema. Sasa ile sanamu inasikia? Haisikii, lakini sasa ile mfano tu. Sikiza Biblia inasemaje kuhusiana? Inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema. Mimi ni Bwana Mungu wako, niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Angalia Biblia inasemaje. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho chini majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia. Kwa nini? Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Mungu anasema tusijifanyie sanamu. Lakini wewe kwa sababu hamfuati Biblia na Wakatoliki wenzako mkafanya sanamu. Sasa kwa nini mnaenda kinyume na Mungu? Sasa hili tulipata hivyo. Sasa ukipata watu wamekosea njia, utaendelea kuufuata hivyo na Mungu amekupa akili. Sehemu ile inatoka 99% ya watu ni Wakristo. Unasikia? Sasa Uislamu ni kidogo sana. Ndio na sijakataa. Sisi pata mahali padogo wa Kristo kama msikiti kama 20 hivi, lakini area yote constituency nzima wa Kristo, area zingine. Kwani umetoka sehemu gani hiyo? Kutoka Busia. Asante sana, hakuna tatizo. So Waislamu ni wachache, Wakristo ndio wengi. So wewe unafuata, lakini Biblia imekwambia usijifanyie sanamu. So unafaa ufuate Biblia ama ufuate watu? Ufuate Biblia. So Biblia imesema usijifanyie sanamu. Maana yake wewe haufai kwenda Katoliki mahali kuna sanamu. Kwa sababu gani? 10:14 kwa Korinto. 10:14 mwalimu wangu. Inasema kwa ajili ya hayo wapenzi wangu ikimbieni ibada ya sanamu. So Biblia pia inasema ukiona mahali kuna abudiwa sanamu ukimbie. Na pale Katoliki ukiingia lazima kuna sanamu pale mbele na lazima upige magoti kwa ajili ya kuheshimu ile sanamu. Na Biblia inasema ukiona mahali kuna sanamu na ni nyumba ya ibada ukimbie. Sasa kwa nini unafanya huko, si ukimbie? Ndio nakwambia mimi nilipata wazazi wangu walikuwa wanaabudu hapo ndani. Na sikatai, lakini vitabu vimekwambia ukimbie uondoke. Sasa kutoka itabidi sasa mtatengana na familia. So wewe unaogopa kutengana na familia lakini huogopi kufuata amri za Mungu. Wewe Yesu, huyu anaogopa kutengana na familia. Yesu anasemaje? 10:34 kitabu cha Mathayo. Tuulize Yesu pia. Sema mwalimu wangu. Muonyeshe Yesu huyu anaogopa. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. Yesu anasema hajakuja kuleta amani duniani. Teremka. La. Si kuja kuleta amani. Bali upanga. Kwa nini? Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye. Kumbe Yesu anasema amekuja kumfitini mtu na nani? Babaye.
baba yake, malizia. Na binti na mamaye, na binti na mamaye, na mkwe mtu, teremka, na adui za mtu. Yesu anasema adui zako ni wale wa nyumbani mwake. Allah, kumbe Yesu anasema adui za mtu wako wapi? Hivyo tu. Sio hivyo. Yesu anasema adui za mtu wako wapi? Rudia asikie. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili. Allah, kumbe Yesu anasema ukipenda baba au mama ukasema wewe utafuata wazazi uliwapata hivyo, Yesu anasema wewe haustahili. Sasa wewe utaendelea kufuata wazazi waliopotea ama utafuata maneno ya Mungu? Maneno ya Mungu. Na Mungu ametuambiaje? 5:3 Qur'ani. Mungu anatuambiaje? Kama wewe utafuata maneno ya Mungu, sikiza. Mimi nakupeleka vizuri mzee wangu, kwa sababu tunakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sikiza Mungu anasema 5:3 kwenye kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Asante kaka. Anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Leo nimekukamilishieni dini yenu. Na kukutimizieni neema yangu. Asante. Na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Allah, kumbe Mungu anatupendelea tuwe dini gani? Uislamu. Na tumeambiwa wewe ukifuata wazazi utapotea? Utapotea. Sasa unaamwaje? Ama swali gani nyingine uko nayo? Hiyo paka nipewe muda kwanza nifikirie. Asante. Pale Katoliki nilikuwa nimeacha watu wanakunywa divai. Wanakunywa kawaida hiyo. Divai ni nini? Sasa sijui kama ni vile tulipata kunywa, tufahamu na gani? Tunapatanga wanakunywa, tulipata kunywa nikienda huko, nilipatanga father hapo mbele akihubiria anakunywa divai. Mungu anakubali watu wakunywe divai? Sasa hapo ndio sijafuata maandiko vizuri. 18 Walawi. Muonyeshe mzee wetu asije akasema hakuiona. 18 Walawi. Muonyeshe tu tena pole pole tu asikie. 18 mwalimu wangu. Walawi kwa wenye kuandika. Kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia. Unamjua Haruni? Haruni asijua ndugu yake Musa. Ule Musa alikuwa na ndugu yake anaitwa Haruni. Nabii Musa alayhi salam. Sikiza anaambiwaje? Kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia. Usinywe divai. Allah, kumbe Mungu anakataza watu wasikunywe nini? Divai. Na wewe unakunywa nini? Hiyo divai. So wewe unaenda kinyume na Mungu. Si mimi nakunywa au nakunywanga, sio mimi. Wao wanakunywa lakini wewe unawakalisha pale wakunywe. Mimi nakuanga hapo nikiona. Asante. So wewe ni shahidi wa kuona watu wakifanya mambo mabaya? Na wewe hukataa? Sikatai. Sawa, ndio mpasa au na mafadha utaingilia namna gani hao watu? Nao ndio wako juu yako. Allah, si lazima umkataze. Ukiona akifanya vibaya umwambie divai Mungu amekataza. Utafukuzwa hapo kwanza, utafukuzwa hapo. Allah, kwani ni nyumba yake ndio akufukuze? Uweze kumpinga pastor ukiwa hapo mbele, unaweza kuingia, unaweza kumpiga ati hivi na hivi. Utaambiwa wewe toka uende kwa. Wewe mtumwa. Allah, so nyinyi katika Ukristo huwezi mkosoa mchungaji hata akifanya vibaya. Yeye anahubiria watu hapo, wewe kumwambia mambo yako. Si utagoja akimaliza umweleze kando, umweleze hii divai Mungu amekataza. Atakufukuza kwanza. Utafukuzwa. Wewe unataka kuendelea kulewa kilewa tu. So anataka aendelee alewe alafu akuhubirie. Sasa mtu akiwa amelewa akikuhubiria, yule ni pastor mkubwa sana. Wewe mtu wa chini, wewe umekaa huko mbele. Unaendaje kwa kitu kumpatia mawaidha? Hatutampatia mawaidha gani tumpatia? Na wewe umekaa huko chini anakuhubiria. Wewe utoke pale uende kwa nini au juu? Kwa pulpit mwanzo kumsomea mwambie. Wewe mnahubiriwa na mlevi. Sasa utahubiriwaje na mlevi? Na anakunywa divai na Mungu amekataza. Kitu ilianza zamani. Sasa wewe unafuata tu kwa sababu imeanza zamani. Sipata hivyo mimi. Na huyu father ameoa? Hawaruhusi kuoa. Kwa nini? Yesu hakuoa. Na wewe umeoa? Mimi niko family pia. Na Yesu hakufanyaje? Hakuoa. Na kwa nini wewe umeoa? Sababu siwezi jua. Ukiingia kwa hiyo mambo ya pastor ndio uoi. Hiyo pastor ndio huoi. Ukiwa kando unaweza. So ukiwa kando ndio unaweza. Na huyu mtu ako kando bado anamfuata Yesu? Kabisa na mimi. Sasa utafuataje Yesu wakati Yesu hakuoa wakati wewe unaoa? Sasa pastor, ukiwa pastor unaacha mambo ya dunia yote, ukiwa father. Mambo ya wanawake nini unaacha? Wewe unakuwa nini? Lakini chakula unaacha kwa sababu chakula ni ya dunia pia. Mbona uache chakula? Sasa zipo kule ushibe bwana. Utaishi namna gani? Sasa kama lazima ukule ushibe na hiyo hamu ikije ya mwanamke utapeleka wapi? Sasa ni kuvumilia. Ati unavumilia? Biblia inasemaje kama anafaa kuwa? 3:1 Timotheo. Hebu sikiza. Biblia inasema inasema 4:1.
Mzee wangu umenipeleka vizuri. 3-1. 3-1 ni neno la kuaminiwa. Inasema ni neno la kuaminiwa. Tuanze na hiyo alafu taenda hiyo 4-1. Mtu akitaka kazi ya askofu, ni neno nzuri sana hiyo askofu, na hiyo mnawaita father, hiyo askofu. Atamani kazi njema. Tena unaambiwa ni kazi mzuri kwa sababu utapata unajua hata mimi nikilelewa nilikuwa natamani, maana nilikuwa pale nikiwa altar boy. Nilikuwa natamani hiyo maisha ya father kwa sababu nilikuwa naona ana gari nzuri, ana nyumba nzuri. Yaani naona ni kama maisha very good lifestyle. Unaona Yaani ulikuwa unatamani hiyo. Lakini nikaja nikasoma nikapata anaenda kinyume na maandiko. Nasikia vizuri Sikiza, unaambiwa ni kazi nzuri. Kwa nini? Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika. Kwanza inasemekana askofu awe ni mtu asiyelaumika, asilaumiwe na watu. Mume tena awe ni mwanaume, asiwe mwanamke, awe ni mwanaume wa mke mmoja. So lazima father awe na mke mmoja. Kwa sababu father si anafungishanga harusi. Anafungia harusi ya. Sasa atafungishaje harusi wakati yeye ni bachelor? Alafu atakupa aje mawaidha wakati yeye hajaoa, hajui mambo ya mwanawake? Sasa wewe sasa ukikosana na mke wako, ukienda kwa father atakupa mawaidha gani wakati yeye hana bibi? Sababu ndio sijui, hapo sijui sana, hapo sijui sana hapo. Sasa ujui aje? Wewe unaweza enda kuomba mawaidha kwa mtu ambaye hajaoa? Asiwezi. Sasa uwezi wakati nani kiongozi wako? Sasa ulimpata akiwa hivyo. Na atafungishaje ndoa wakati yeye hajaoa? Wewe uone pia kuna makosa hapo? Hapo naona kuna makosa. Hapo kuna makosa kidogo. Sio kidogo, makosa kubwa. Na kidogo ni makosa kubwa sana, kwa sababu kama mtu hajaoa huwezi kwenda kumuomba mawaidha ya ndoa kwa sababu yeye mwenyewe hajui challenge ambazo zinatokea katika ndoa. Wakati hiyo tena yeye ni kiongozi, ni makosa. Sawa una swali lingine? Kwa sababu mimi nakuhurumia mzee wangu. Swali mingi leta. Swali ni ya Palestina na Israeli, kwa nini wanapigana? Wa Palestina na Waisraeli kwa nini wanapigana? Kile mimi ninachojua na ni cha haki ni kwamba hawa wanaopigana wanaitwa Zionist. Sawa? Zionist ni kikundi kilichotengenezwa kwa sababu hata huyu mnamuita Prime Minister Netanyahu ni mtu wa kutoka Poland. Ni mtu wa kutoka Poland. Sio nini. Na ndio unaona Israeli pale wamekataza kitu inaitwa DNA. Kwa sababu wale si wenyeji wa pale. Kile kitu wanafanya ni land grabbers. Wanakuja kugrab land za watu. That's why unaweza uliza, mbona Maumau walikuwa wanapigana na mzungu? Ni kwa sababu walikuwa wananyanyaswa, shamba zao zinachukuliwa. Hivyo ndio Wafalestini wananyanyaswa, shamba zao zinachukuliwa. Wanapigania mashamba yao. Venye Maumau walipigania mashamba yao. Tena leo ni masujadi. Wanakumbukwa wale watu waliopigania uhuru wa Kenya na vitu kama hizo. Kwa nini? Randi ilikuwa inagrabiwa. Sasa wale wanapigana kwa sababu kuna injustice inafanyika pale. Watu wamekaribishwa 1948 ndio ile nini Israeli imetengenezwa. Walipokuja wakakaribishwa na wale wa Palestina. Walikuwa wanatoka katika, kwanza walikuwa wanachinjwa na mtu anaitwa Hitler. Walikuwa wanatoka Ujerumani. Kwa sababu walikuwa wamechinjwa na Hitler. Watu zaidi ya milioni 6 wamechinjwa na Hitler. Wale wengine wamefukuzwa katika nchi zingine, wakakosekana mahali ya kwenda, wakachukuliwa kama refugee na wale wa Palestina. Ndio wakawekwa pale. Wakati wamewekwa pale ndio wakaanza sasa kugrab shamba za watu. Wale ni land grabbers. Wewe mahali umekaa babu yako, babu ya babu yako, babu ya babu yako, leo mtu anakuja anakuambia ati ni kwake. Utapigana. Na ndio unaona hata Maumau Kenya ilifomiwa. Na mwanzo Maumau ilikuwa inaitwa terrorist group. Kama una historia ya Kenya, Kibaki ndio aliondoa hiyo kusema Maumau ni terrorist group, iliondolewa. Lakini Waingereza walikuwa nasema Maumau ni terrorist group. Lakini Maumau haikuwa terrorist group, ilikuwa inapigania shamba za Wakenya zirudi kwa Wakenya independent. Sasa hivyo ndio inatokea pale Palestina. Kuna watu wanadhulumu shamba za watu, alafu wanaua watu, wanamwaga damu innocent, watoto, wamama wanaua. Ni makosa. Mwaga maswali yote weweka. Unajua kuna historia nyingi hamjaelezwa. Kuna mtu alikuwa anaitwa King Leopold wa pili. Aliua watu zaidi ya milioni kadhaa katika nchi ya Kongo.
milioni 10 wa Kongo. Unajua hizi historia wanaficha kwa sababu ni mzungu aliyetekeleza hayo mauaji. Sasa iletu alikuwa anaitwa King Leopold wa pili. Aliua watu hapa Kongo, watu wengi sana. Kutoka Ufaransa. Alikuwa anatoka Ufaransa. Aliua watu hapa Kongo mamilioni. Lakini kwa sababu ujina wanaona ni mtu wa huko kwao, wanalificha, inaondolewa. Watu wamefanya dhuluma kubwa sana katika Afrika. Imefanywa dhuluma katika nchi ya Libya. Gaddafi alikuwa anaongoza nchi ya Libya, unaambiwa ilikuwa hata ukipata mtoto unazaa bure, alafu unasaidiwa mpaka na serikali. Leo nchi ya Libya ndio the worst country in Africa. Kwa nini? Walikuja wakaibomoa, wakasema Gaddafi ni terrorist. Hakuna. Gaddafi alikufa kwa sababu ya kusema Afrika ishikane, iwe continent moja, iwe na rais mmoja, hawa wengine wawe ni kama magavana, ili tuweze kuweka resources zetu. Na kwa sababu Afrika inajulikana ina uwezo huo, ikaonekana huyu lazima tugonge, tuondoe. So lazima kwanza unasoma historia kwanza kabla hujarash katika maneno. Ndio tukaribisha katika Uislamu. Uislamu ni kusoma, mambo yanafunguka kiakili. Sawa, ni kweli. Saa hii nchi ya Kenya wanaomboleza hayati retired prime minister wakimuita Raila Amolo Odinga. Sisi Waislamu tunamkumbuka kwa jambo moja alitufanyia nzuri mno. Katika 2010 katiba ikitengenezwa, makanisa yalishikana yakasema hawataki kadhi Scott iwekwe. Lakini Raila alisimama na Waislamu akasema kadhi Scott lazima iwekwe, ni haki ya Waislamu na ilikuwako. Lazima tukumbuke katika jambo nzuri. Lakini historia lazima uwe nayo vizuri. Wewe hata ukumbuki katiba ya 2010 makanisa walikuwa wamepinga kadhi Scott isiwekwe. Raila ndio alishikana na Waislamu na akasema lazima itawekwa kwa sababu hiyo ni haki ya Waislamu na ilikuwako mpaka katiba iliyopita. Lazima ibaki. Na hizo habari una. Leta maswali. Tumetosheka. Umetosheka. Sasa kama umetosheka ni kuwa Muislamu 2:138 Qur'ani. Wacha uone. Hakuna tatizo, sio na wasiwasi. Nakupeleka polepole. Atakuja acha nimalize hii moja alafu utoke, hakuna shida. Hii moja tu. Ndio nikakwambia mambo mengi hamjajua nyinyi wa Kristo, lakini mkija atawafunza tena kiroho safi. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Kuweni na nyinyi Waislamu. Kuweni na nyinyi Waislamu. So Mungu anakuambia ukuwe Muislamu. Sasa ni wewe ima umkatae maneno ya Mwenyezi Mungu, ufuate maneno mengine. Lakini kazi yetu tumekufikishia. Lengo na makusudi ni kukufikishia. So karibu sana karibu sana katika Uislamu. Brother, nimesikia uko na swali moja, karibu nikusalimie. Wala usiwe na wasiwasi. Viongozi namna hivyo. Maneno ya Mungu yani masafi mno. Karibu sana. Mimi wananiita Salim. Wao wanakuita nani? Mimi naitwa Hilary. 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 Hilary Muislamu Mkristo? Mkristo. Mkristo. SDA? Musabato. Hebu weka swali tulisikie. Haya. Vijana oye. Kuna mambo ya vijana. Leo umepitia inaonekana, si ndio? Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Umepitia leo? Nimepitia lakini kuna swali nitakuuliza. Kwani Wasabato leo walikuwa na shida? Kwani Wasabato leo walikuwa wanakunywa? Tulikuwa tunalia. So Wasabato wakilia uanga wanakunywa pombe? Hatukunywangi pombe. Sasa mbona wewe ulikunywa wakati wewe umesema ni Msabato? Kivyangu. Naishingi kivyangu. So wewe ni Msabato lakini unaishi kivyako, unakunywanga kando alafu unaenda hiyo Sabato. Siendange. So hata Sabato uliacha? Niacha. Kwa sababu nimeshindwa. Umeshindwa. Sasa kama umeshindwa, karibu katika Uislamu. Ila katika Uislamu pia inakataza ulevi, kwa sababu ulevi haina faida katika mwili wa wanadamu. Kuna mahali tuliambiwa kuna divai. Kuna divai. Yesu alikunywa divai. Yesu alikunywa divai. Sasa wewe na wewe ukajifanya Yesu ukanywa divai. Kaona na mimi wacha nikunywe. Hiyo ndio mafundisho mapotovu mnafundishwa kanisani. Ati Yesu alikunywa pombe na nyinyi mkunywe pombe. Poleni sana. 5:90 Qur'an. Sasa kijana mdogo kama huyu ukimuona unaweza dhani ako na miaka 60. Kumbe miaka 27. Unaona? Shida yote pombe. Ulevi ndio inafanya mtu 27 years ukimuona unadhani 50 years. Sasa wachana na pombe kaka. Bado ni kijana barubaru. 5:90. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini. Bila shaka ulevi na kamari
na kuabudiwa au kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na kutazamia kwa mishare ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani. Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu. So Qur'an inatueleza uachane na ulevi. Leo ungekunywa supu, ungekuwa unasherekea vizuri, lakini wewe umeenda umekunywa ulevi, tena unaongeza tumbako, unaongeza nini ili stimu ikuje. Kulikuwa na sherehe. Hiyo ni makosa. Sherehe hakuna mahali nasema ndio sherekee sherehe utumie pombe. So njoo wakati hauko na steam, sawa Kwa sababu hata leo tukikufunza hautaelewa. Kwa nini? Kwa sababu kesho ukiamuka wewe sasa uko ma steam, unaona 2 3 unaona So wachana na mambo ya nini, wewe tulia, wacha mambo ya ulevi, uwe soba. Karibu brother, nikusalimie. Salamu ya Mungu, wala usikatae salamu bana. Sisi wa Kenya, wewe uko soba. Najua mimi naangalia mtu ako soba, sitaki mtu akiwa ameonja sana. Mimi wananiita Salim. Dennis, weka sauti kidogo Dennis bana. Muislamu, Mkristo? Mkristo Dennis. Asante sana. Mimi Muislamu. Alhamdulillah, nashukuru kwa neema ya Uislamu. Mwenyezi Mungu aliniongoza akanipa hidayah nikawa Muislamu. Kwa sababu sio mapenzi ya mwanadamu kuwa Muislamu, ni Allah anapokuongoza na kuchagua anakupa hidayah unakuwa Muislamu. Na ni neema kubwa sana Mwenyezi Mungu kukupa neema ya Uislamu. Unafaa unasema alhamdulillah kwa kila wakati. Mimi ni mmoja wa wale Mungu amewaongoza akanipa Uislamu. Alhamdulillah, nashukuru. Wewe umesema Mkristo Injika swali ambao mngependa kuuliza Waislamu. Swali langu ni naam, huyu Muhammad alitoka wapi? Huyu Muhammad alitoka kwa Mungu, kwa sababu wanadamu wote wanatoka kwa Mungu. Hakuna mwanadamu aliyetoka kando ya Mungu. Wanadamu wote wanatoka kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio muumba wa kila kitu. So Muhammad ametoka kwa Mungu, wewe umetoka kwa Mungu, mimi nimetoka kwa Mungu, kila mwanadamu ametoka kwa Mungu, lakini ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa Muhammad ni binadamu. Muhammad ni binadamu. Muhammad ni binadamu. Qur'ani 17:108. Muhammad binadamu. Sikiza Qur'ani inasemaje? Angalia vizuri. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Waambie bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi. Muhammad anaambiwa waambie hawa wanadamu mimi ni binadamu kama nyinyi. So Muhammad binadamu, malizia tofauti yake na sisi ni gani? Isipokuwa nimeletwa wahi tu, ndio tofauti yangu. Yani yeye ni mtume wa Mungu, analetewa ufunuo. Mimi na wewe hatuletewi ufunuo. Ndio tofauti yetu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ndio mwisho wa mitume, lakini yeye binadamu. Yesu binadamu, Musa binadamu, Ibrahimu binadamu, hawakuwa wanyama, wote wanadamu. Hata Yesu binadamu. Yesu si binadamu wa kawaida. Ati Yesu sio binadamu wa kawaida. Hebu sikiza Biblia inasemaje? Nakuja kwako, hakuna shida. Haya, unaona? Yesu juu sisi tukufa hatuwezi fufuka. Lakini wewe utafufuka ukikufa? Lakini Yesu alifufuka akapaa juu mbingu. Sasa how comes Muhammad ni binadamu? Na yeye ni mtume. Alitumwa na Mwenyezi Mungu. Unakoroga vitu mbili. Unasema unajua nimejaribu kidogo tu ndio nataka nikuweke vizuri. Unasema Yesu sio binadamu kwa sababu alikufa akafufuka. Kabla Yesu akufe afufuke, kwa imani yenu, kuna watu wengi walikuwa wamekufa wakafufuka. Kuna mtu alikuwa anaitwa Lazaro, alikufa akafufuka. Kabla ya Lazaro kuna jeshi nzima ilifukuliwa na mtu mmoja akiitwa Hosea. Ezekieli alifufua jeshi nzima. Pili, unaposema Yesu sio binadamu, unaenda kinyume na Biblia. 2:5 Timotheo wa kwanza. Ngoja kwanza. Mtu mwenye alifufua Lazaro alikuwa huyu Yesu. Yesu alifanya miujiza tofauti yenye sisi binadamu hatuwezi fanya. Kwa mfano alifanya muujiza gani? Manabii wengine walikuwa wamefanya hiyo miujiza, ila manabii hawafanyi miujiza, anayefanya ni Mungu. Hata Yesu hakufanya muujiza hata mmoja. Aliyefanya miujiza ni Mungu kupitia Yesu. Lazima muelewe hiyo kitu. Yesu hana uwezo wa kufanya muujiza. Sawa. Lakini hapa kwa binadamu tumalize 2:5 Timotheo.
Inasema mwalimu wangu. Anasema Yesu sio binadamu. Tuulize Biblia. Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja. Asante. Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Mwanadamu Kristo Yesu. Ala, kumbe Biblia inatuambia Yesu ni nani? Hapo sijakubali. Hebu rudi, anasema akubali Biblia. Yaani mara ya kwanza Mkristo anaikataa Biblia hadharani mbele ya Waislamu. 2:5 rudia. Kwa sababu Mungu ni mmoja. Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Mwanadamu Kristo Yesu. Biblia inasema Unaweza Google ya simu kwanza tusome tuone kama uko na simu? Sina simu saa hii, simu iko pale inachukua video. Sasa wewe unajua hii labda Wakristo wakipatikana watanini. So wewe unataka kusema hizi Biblia sio za kweli? Asante. Na kama Biblia ni ya kweli inatuambia Yesu ni mwanadamu. Kwani Yesu ni jini ama ni malaika ama ni nini? Ngoja nieleze hapo. Yesu alikuwa mtu au ng'ombe? Hebu tueleze alikuwa ni nini yeye? Unaona Yesu ni Mwenyezi Mungu alifanya miujiza, si ndio? Na kusikiza ndio tuambie. Yeah. So Yusufu ndio baba Yesu, lakini si yeye alipeana hiyo mimba ndio Yesu akazaliwa. Umenielewa? Mimi haya sijakataa. Mariamu alipokuwa na mimba alizaa nini? Alizaa ng'ombe ama alizaa binadamu? Yesu alizaa binadamu. So Yesu ni binadamu? Sasa zungoje kwanza mimi hata siendi mbio, nataka unielezee. Acha mimi nieleze polepole. Mungu anaenda haja. Yaani Mungu unapatana naye kwa choo. Wewe sema nielezee wala usiwe na wasiwasi. Yeah. So Yesu alipozaliwa amezaliwa na nani? Mariamu. Alikuwa akinyonya? Kwani mtoto akizaliwa alilia, alifungwa vitu, alitaili? So anayetaili binadamu mnyama? Sasa acha niseme hivi. Hatuhitaji hiyo. Yako mmenichanganya. Wapi na kuchanganya? Mimi sijakuchanganya. Sikiza. Wewe kakangu, na sitaki uchanganyikiwe. Nataka nikuchanganue. Wewe umekuja ukatuambia Yesu sio binadamu. Mimi nikakutolea 2:5 Timotheo inasema Yesu ni mwanadamu. Tukaja sasa kwa logic, ukaniambia achana na Biblia. Ukaniambia hivi, Yesu alitaili kwa sababu alikuwa mwanaume. Unaona Yesu vile alizaliwa, the way Mariamu alipata hiyo pregnancy, ndio si vile sisi binadamu tunafanyanga nini? Tunakaa kwa nyumba hivyo. Asante. Kwani hii pregnant yake alipata akabeba na mgongo ama alibeba na tumbo? Yes, alibeba na tumbo. Asante. Sasa mwenye alipeana mimba si Yusufu, ni nani? Ni malaika kutoka mbinguni. Asante. Kwani watoto wanapeanwa na nani? Wewe tulia kidogo, wewe umepitia. Watoto wanapeanwa na nani? Mwanaume. Hapana. Sasa hiyo ndio mfunzwi. Ndio nikasema Ukristo hamfunzwi. 42-49 Qur'ani. Sikiza watoto nani anayepeana. Unapoenda kuomba, unaomba Mungu akupe watoto. Hauombi mwanaume akupe watoto. So tulia. 42-49 kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na tulia usikize. Ufalme wa mbingu na ardhi na Mwenyezi Mungu. Asante. Anaumba pendavyo. Asante. Anampa mtakaye watoto wa kike. Na anampa mtakaye watoto wa kiume. Au huwachanganya watoto wa kiume na wa kike kwa mtu mmoja. Asante. Na humfanya tasa mtakaye. Kumbe Mungu ndiye anayepeana watoto. Sasa ngoja kwanza. Asipokuwa mwanaume hawa watoto wanaweza patikana. Wanawake wanaweza zaa bila wanaume. Kabisa inawezekana ukapata kwa sababu Mariamu alipata bila mwanaume kwa sababu Mungu ndiye anayepeana watoto. Ndio nakuja kwa pointi yako. Tulia, unajua una rush mbio kabla hatujaelewana. Unamjua Adamu vizuri? Alitoka wapi? Mwenyezi Mungu ndiye alimuumba. So Adamu ni kiumbe cha nani?
Na Yesu ni kiumbe cha nani? Mbona maiki ifanye ikifika hapo? Yesu naye ni kiumbe cha nani? Sema tu sione haya sasa. Mwenyezi Mungu. Bas, wote ni viumbe wa Mungu, lakini wameumbwa kwa njia tofauti. Adamu ameumbwa kutokana na mchanga, Hawa akaumbwa kutokana na mbavu, namna mnavyosema, na mimi na wewe tukaumbwa kutokana na maji ya baba na mama. Inaitwa, wanasema hawa wasomisomi 23 chromosome. Ikapatana tukapatikana. Na Yesu naye akaumbwa na Mungu bila baba, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kuumba anavyotaka. Umeshaingia kwa point yangu. Leta. Umeshaingia kwa point yangu sasa. Sasa uomboleze kidogo Sasa hapo ndio pale nilikuwa mimi nataka. Mungu Yesu bila alizaliwa, it is different the way sisi tu tunazaliwa, unaona? Hakuna. Yesu alivyozaliwa ni venye wewe tulia kuwa mpole ndio uelewe. Ni venye wewe unazaliwa, ni venye mimi nazaliwa. Lakini the conceive ya mimba ndio tofauti. Yangu ina include mwanaume na mwanamke, lakini ya Yesu ilikuwa ni mwanamke peke yake, kwa sababu Mungu anafanya anavyotaka. Sasa wewe huwezi mpangia Mungu ati ungefanya hivi Mungu, hapana. Lakini kuzaliwa alipitia ile njia wewe uliopitia. Alikuwa mtoto venye ulikuwa wewe, umekula kisu umetaili. Na yeye kataili. Yesu pia kataili 2:21 kitabu cha Luka. Yesu pia kataili. Kwa nini? Kwa sababu yeye pia ni mwanadamu. Niko na swali. Lete hiyo swali. Muhammad alitairi. Muhammad kataili kwa sababu ni mwanaume. Alikuwa na familia. Alikuwa na familia. Muhammad alikuwa na watoto 7 na alikuwa na wake zake tena wengi mno. Walitoka wapi? Walitoka kwa Mungu. Si tumeambiwa watoto wanapeanwa na Mungu kaka. Anayeumba ni Mungu na anapeana ni Mungu. Hata mimi wale watoto niko nao ni watoto Mungu alionipa. Sio watoto ati wangu ati naweza jivunia ati kila kitu, hapana. Na ndio unaona mtoto anaweza kufa akaacha babake. Kwa nini? Mungu ndiye ameleta huyo mtoto na Mungu ndiye anachukua kitaka. Na kuna watu wanatafuta watoto hawapati, na wanajua michezo ya kitanda, lakini hawapati watoto kwa sababu anayepeana watoto ni Mungu. Muhammad atarudi ama vile alikufa ni hivyo tu ama hakukufa? Muhammad kafa kazikwa katika Madina. Venye Ibrahimu alikufa akazikwa, manabii wengi walikufa akazikwa. Yeye Muhammad kamaliza shughuli zake katika hii ardhi, inagojewa kufufuliwa aingie katika janna, aingie katika paradise, kwa sababu Muislamu. Atafufuliwa lini ama ndio siku ya kiyama? Wanadamu wote wanafufuliwa siku ya kiyama. Hata Ibrahimu ako bado kwa mchanga, hata Musa ako bado kwa mchanga, Suleimani bado yuko kwa mchanga. Wanaenda katika nini? Imeandikwa kwa kitabu gani? Wapi hapo? Musa. Musa 34:8. Kitabu cha Kumbukumbu la Taurati. Ujaona Musa akafa kazikwa. Ni manabii sio miungu. Tena Musa alikuwa anapitisha watu baharini, lakini kafa na kazikwa. Kaona nini na nini ati imeandikwa wapi Musa kazikwa? 34 baba 8. 34:8. Inasema mwalimu wangu 34:8. Wana wa Israeli wakamwomboleza Musa. Sikiza, wana wa Israeli wakamwomboleza Musa. Rudi juu 7. Rudi 7 ama 4. Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Sikiza, Musa alikuwa miaka 20 alipokufa. Alipofanyaje? Mbona hii maiki haifanyi ikifika hapo? Musa alipofanyaje? Alipokufa. Na Musa unajua alipita baharini kukawa barabara, lakini si kupitia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ni manabii. Alipita yeye mwenyewe. Sasa ndio umekuja kwa pointi. Hawa ni manabii sio miungu. Na ndio unaona Musa alikufa, Muhammad alikufa, kwa sababu hawa wote ni manabii wa Mungu sio miungu. Ni manabii. Sasa nyinyi nyinyi mtumie lugha gani? Lugha yoyote unayotaka. Wewe lugha, maadamu unatumia lugha safi, utukane watu, kwa sababu kazi ya Mwenyezi Mungu si ya kutukana watu. Sasa Muhammad ni mtume, si ndio? Ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume wa Mwenyezi Mungu. Na alifariki kabisa kama Musa alifariki pia. So mnangoja afufuliwe. Atafufuka siku ya kiyama. Kufufuka ni siku ya kiyama. Anayefufua ni Mungu siku ya kiyama. Kuna watu wataingia paradise, kuna watu wataingia motoni. Tumia lugha nyingine. Kiyama kwa lugha nyingine. Kiyama ni siku ya judgment day, siku ya mwisho. Wanadamu wote watafufuliwa, wataingizwa peponi. Wa kuingia peponi ni kuingia paradise, na wa kuingia motoni wanaingia motoni.
Nitakuwa lini? Sasa hiyo siku sijui, hata hakuna anayejua, Mungu ndiye anayejua, hata Yesu mwenyewe hajui. Yesu mwenyewe hajui hiyo siku ya mwisho ni lini. Wacha mimi sasa unauliza ni lini. Yesu mwenyewe hajui. Sikiza anasemaje Yesu? Yesu mwenyewe hajui. Sasa mimi unaniuliza hapa. Yeye mwenyewe anakuambia hajui. 24:36 mwalimu wangu. Muonyeshe Yesu anasemaje hiyo siku. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Anayejua ni Mungu tu. Sasa mimi sijui kaka. Sije ukanionea, hata Yesu anakuambia hajui, hata malaika, wacha mimi, hata malaika anasema hawajui. Sasa alikuwa mtume, sasa which means kuna report yenye aliwacha. Yesu mwenyewe pia anasema hajui. Hiyo siku ni siri ya Mungu. Hata malaika hawajui. Haya, swali lingine. Muhammad hakuwa anajua kusoma wala kuandika. Hapo tunakubaliana kabisa. Hata Yesu hakuwa anajua kusoma wala kuandika, hawakuenda shule hawa. Sasa nani aliandika Qur'an? Aliandika Qur'ani 80:11. Mbona maswali yako mazuri kaka? Yaani wewe ningekupata kitambo. Mashaallah, mazuri. Sikiza. 80:11. 80:11 Al-Karimu. Manabii wote hawakuenda shule. Lau wangeenda shule ingesemekana yale wanaofundisha ni yale waliofunzwa. Kwa mfano mimi nikisimama hapa, mwalimu wangu akaona hii video, huwa anasema huyu mwanafunzi ni mimi niliyemfunza. So yale anayoyasema mimi nimemfunza na ni kweli. Lakini manabii hawakufunzwa na wanadamu. Ndio unaona nabii hakuenda shule ya mtu yote. Nani aliandika Qur'ani 80:11? Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kafiri hizo nyanya. Sivyo? Hakika Qur'ani hii ni nasaha. Asante. Yani mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika. Asante. Asiyetaka basi muachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika, waandishi wa Mwenyezi Mungu, watukufu tena wacha Mungu. Malaika ndio waandishi baba. Malaika tena hao malaika ndio wamemfunza bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaitwa malaika Jibril, kamfunza bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wameandika tena imehifadhiwa, kisha wakaja nayo wakaweka katika kifua cha bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetumwa kwa ajili yako na mimi. Sasa vile yeye msemaji venye unataka kusema wewe sema. Hapa nimekuambia uliza swali. Maadamu unataka kujifunza utapata neno. Sasa malaika ndiye aliwafunza, si ndio? Na mimi nimeuliza mwenye aliandika. Kuandika si nimekuonyesha kuandika ama ulikuwa sokoni? 80:11 rudia. Amesoma mbio. Ati umeenda mbio. Msomee mpola pole inaonekana yeye labda ni silolana. Karibia hapa uangalie na macho yako. 80:11. Inasema sivyo? Hakika Qur'ani hii ni nasaha. Yani mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika. Asiyetaka basi muachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika, waandishi wa Mwenyezi Mungu. Waandishi. Yaani ukisikia waandishi kwa Kiswahili nyepesi ni wale wanaoandika. Umeelewa? Umeelewa kaka? Nimeelewa. Karibu kwa Uislamu. Sasa swali lingine, swali lijaisha. Swali lingine nisikie. Ni nataka kuuliza nini? Hiyo ulikuwa unataka kuuliza, uliza. Usiseme ninataka kuuliza nini. Uliza ile ulikuwa unataka kuuliza. Uliza ile unataka kuuliza. Okay, nilikuwa nauliza about nguruwe. Nguruwe amekufanyia nini nguruwe? Nyie mwavuka nguruwe? Nguruwe kama Waislamu hatufugi kwa sababu haina faida yetu, hatukuli. Tunafuga kama kuku kwa sababu tunakula kuku, tunafuga ng'ombe kwa sababu tunakamua maziwa na tunakula nyama ya ng'ombe, tunafuga ngamia tunakamua maziwa ya ngamia na nini. Sasa nguruwe tutafuga kwa faida gani? Paka tunafuga kwa sababu paka saa zingine atashika zile mouse zile panya ambao zinapita huko, unaona, so anasaidia katika njia nyingine na mende. Sasa wewe ukiniambia nifuge nguruwe, nafuga ya kazi gani? Kwani wewe unafuga nguruwe? Hapana.
Kumbe hata wewe ufuge nguruwe. Wewe unakula nguruwe? Hapana. Hata wewe ukuli nguruwe. Sasa unafuga ya kazi gani? Si unaona kumbe kaka akuli nguruwe. Sasa mimi sifugi kwa sababu sikuli na situmii. Na Mungu ameniambia nisikule, so sifugi. Qur'ani 6:145. Muonyeshe kaka. Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwalimu wangu, sema sioni katika yale niliyofunuliwa mimi ni yale toa haisioni kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila isipokuwa kiwe ni mzoga au damu inamwagika au nyama ya nguruwe. Au nyama ya nguruwe tumekatazwa. Kwa nini malizia? Au damu inamwagika au nyama ya nguruwe, kwani hivyo ni uchafu. Tumeambiwa tusile nyama ya nguruwe, ni uchafu. So sifugi nguruwe kwa sababu sina manufaa katika ile nguruwe. Unanipata vizuri? Kile kitu unafuga kitu ukiwa na manufaa ndani yake. Kwa mfano, unapofuga umbwa, unafuga umbwa ili awe mlinzi, akusaidie katika ulinzi au katika uwindaji. So huwezi kufuga umbwa ati ni wa kucheza naye, itakuwa akili yako ifanye kazi. Kila kitu ukiweka kina manufaa yake unayopata. Naweka kuku napata manufaa ya mayai na napata manufaa ya nyama, tena nyama ya kuku nzuri kaka. Tena ile kienyeji kaka. Swali lingine, na mbona huwa mnafunga? Mbona tunafunga? Tunafunga kitu inaitwa saumu. Mbona tunafunga? Tunafunga kwa sababu ya hii Qur'ani 2:183. Kwa nini tunafunga? Qur'ani 2:183. Mbona tunafunga? Tena swali nzuri sana. Kwa mbona mnafunga? Sikiza habari kwa nini? Anasema Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu chake isichokuwa na shaka ndani yake. Angalia hapa, macho yako najua inaona vizuri. Ngozo kwa mcha Mwenyezi Mungu. Na ni kiboko kwa wale walioasi sheria za Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu. Tunafunga kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu. Lengo na makusudi ndio tufunge ni kwa ajili ya uchaji Mungu. Mnafunga siku ngapi? Na tunafunga siku ngapi? Tunafunga siku 30. Manake tumeambiwa tufunge katika mwezi gani? Qur'ani hiyo 185. Mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani uko na siku 30. Kwa sababu ndio tumeambiwa tufunge mwezi wa Ramadhani, tunafunga siku 30. Sasa bila kula na kunywa na alafu uko na afya. Hatukuli wala hatukunywi, lakini sikiza, sio kama ile yenyu ya Shakahola, hapana. Kufunga ambao tunafunga ni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kukiadhiniwa unaenda unafuturu, unapata tende alafu na maji unafuturu, kwa sababu ni utaratibu aliotuwekea Mwenyezi Mungu. Dini sio mateso. Mungu ametuwekea utaratibu mzuri. Mbona nzuri? So jioni tunafuturu na unapata kitu, unakula kidogo, unapatiwa ruhusa. Sio kama ile ya Shakahola mlifunga mkafa nyie. Sasa tuseme for example, mtu akila mtajua aje amekula ama amefunga ama mnakaa kwa kanisa? Asante sana. Ana swali nzuri sana. Anauliza mtu akila au akanywa mchana, mtajuaje nyinyi Waislamu huyo mtu amekula ama amekunywa? Sisi hatujaambiwa tuangalie mtu kama amekula ama hajakula. Hiyo ni kazi ya Mungu. Wewe ukikula mchana wa Ramadhani umemkosea Mungu na Mungu ndiye anajua. Tunafanya hivyo kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu ya tunafunga kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya binadamu. So yule ambaye hatofunga na ni Muislamu akaingia kwa kibanda akala chakula chake akanywa juisi yake, amemkosea Mungu, ataulizana na Mungu. Kwa sababu aliyetuambia tufunge sio binadamu, ni Mungu. Tunafuata amri ya Mungu. So ukikosa ukafanya makosa utaulizwa na Mungu usipotubu. Sasa pia nyinyi Waislamu kuna wenye yani wote hawamwamini Mwenyezi Mungu ama wote hawamwamini Muhammad. Kuna vitu unachanganya. Si ndio? Unaona kila Muislamu imani yetu ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Lazima uamini Mwenyezi Mungu. Ya pili unaamini manabii wake ndio mitume wake. Sawa? Na mtu ambaye hajaamini ama amekufuru anayejua ni Mwenyezi Mungu. Sisi hatuko katika mioyo ya watu.
So sisi kazi yetu ni kufikishia watu ukweli mahali ulipo, ni ima uamini au katae, ni juu yako. Hata wewe tunakufikishia, tukulazimishi. Ni ima ukubali au katae, ni juu yako. Mwalimu wangu tusipige hiyo haya. Soma baba. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Asante. Mtume ameamini aliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake. Sikiza sasa imani ya Waislamu. Na Waislamu pia wameamini hayo. Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu. Waislamu wote wanamwamini Mwenyezi Mungu Allah, na malaika wake, na tunaamini malaika wa Mwenyezi Mungu, na vitabu vyake, na tunaamini vitabu vya Mwenyezi Mungu, na mitume yake, na tunaamini mitume wa Mwenyezi Mungu. Nao hao Waislamu na mtume wao husema hatutofautishi baina yoyote katika mitume yake. Wote tunawaamini. Na husema tumesikia na tumetii, tunakuomba msamaha Mola wetu na marejeo ni kwako. Ndio imani ya Waislamu hiyo. Sema bismi. Sasa swali lingine. Una swali lingine? Weka hiyo swali alafu tuingie kwa haya maswali pia. Nilikuwa nauliza hii kuna pale penye wameandika about ng'ombe kwa hii Qur'ani ama? Ng'ombe imeandikwa 24:36 Qur'ani. Ng'ombe imeandikwa, tena tunakula nyama ya ng'ombe vizuri. Ng'ombe sio haramu. Ng'ombe tena ina manufaa mara 3. Ng'ombe inatoa maziwa, ng'ombe inatoa mafuta, na ng'ombe inatoa nyama. Sikiza. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na ngamia. Na ng'ombe. Ndio hiyo ng'ombe imetajwa, na ng'ombe. Na mbuzi. Na kondoo wa sadaka. Na kondoo pia wametajwa. Teremka. Tumekufanyieni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu. Asante. Kwa hao mnayo kheri nyingi. Basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao. Wasimamapo safu safu na mnawachinja. Tunapowachinja balisia. Na waangukapo bavuni. Kuleni katika hao. Tulia. Tunaambiwa tukule. So ng'ombe tunakula vizuri kaka, usiwe na wasiwasi. Wewe ukija ukinipata nimepiga nyama ya ng'ombe, unapata kako kidogo, unakula tena na supu pia, sio mbaya vile kaka. Inanyoosha. Nyuwa mnatoa sadaka? Sadaka, anauliza kama tunatoa sadaka. Hii swali nayo naileta. Waislamu wanatoa sadaka tena kwa wingi. Yaani Waislamu wanatoa sadaka tena kwa wingi. Lakini sasa sadaka zetu tofauti na za Wakristo. Kwa sababu Wakristo wanapotoa sadaka wanapatia matajiri. Sisi tunapotoa sadaka tunapatia nani? 960 Qur'an. Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ninaposema Wakristo wakitoa sadaka wanapatia matajiri, ni kwa sababu wachungaji wengi matajiri. Na wewe unatoa 500 unapatia mtu anatembea na Range Rover. Unaona, unacheka, unaangalia chini kwa sababu ndio unafanyanga. Sikiliza Waislamu, tukitoa sadaka hupewa watu hawa. Sadaka katika Uislamu hupewa watu hawa. Mafakiri na maskini. Sadaka inapewa mafakiri na maskini. So Uislamu wanatoa sadaka, yes, lakini sadaka yao tofauti na Wakristo, kwa sababu Wakristo wakitoa wanapea matajiri ambao ni viongozi wao katika dini, lakini Waislamu wakitoa wanapatia mafakiri na maskini direct. Unajua wewe huwezi kuwa unafurahia ndugu yako watoto wake hawasomi wakati wewe unaenda kutoa shilingi 1500 kwa kanisa ati ni sadaka. Kwanza ungelipia huyu ndugu yako watoto wasome shule. Huwezi furahi dadako ati anatembea na nguo imeraruka, lakini wewe kanisani ndio unajulikana wa kutoaji sadaka. Ungeenda ununulie dadako nguo kwanza. Uniform pia watoto nunulia uniform, nunulia unga. Charity begins at home. Kwanza unaanza nyumbani, ndio uangalie tena wale maskini wako around. So sadaka tunatoa lakini sio kama ile yenu. Kaka nimesikia ana swali. Ni huyu karibu. Nafasi iko na mzee wangu pia, naona maswali mingi sana. Amerudi. Sadaka unajua imekuwa ndio kanisa wakaongeza nyingi sana, kwa sababu kila mtu anataka sadaka yote abaki yeye na mke wake. Ni makosa. Alafu wanakuambia tunaponya wagonjwa. Na kuna watu wengi wamegonjeka watu wanangi wakiponywa. Mimi wananiita Sali. Mimi naitwa Sam. Naitwa Sam. Unaitwa Sam? Yes, Sam. Sam. Yes, Samuel. Samueli. Sasa wewe unakatakata. Sema tu naitwa Samueli. Samueli. Yes. Asante. Mkristo Muislamu? Mimi ni Mkristo. Mkristo, injika swali tulisikie. Okay, sasa swali langu litabase kwa Qur'ani 4:82. 4:82 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hawaizingatii nini hii Qur'ani? Na kama ingelitoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, bila shaka wangalikuta ndani yake hitilafu nyingi. Qur'ani hapa inatuambia kama ingekuwa haijatoka kwa Mungu, ingekuwa na corruption ama ingekuwa na contradiction nyingi, si ndio? Hapo tunakubaliana, kwa sababu yangu inaniambia then do they not reflect upon the Quran? If it has been from other than Allah, they could have found within it much contradiction. Sasa kama kwanza tulia, nataka nikukosoe kitu moja. Usiseme ati yangu inasema, hapana, ni tafsiri ya Kizungu ambayo unayotumia. Sasa wewe ni kuonyeshana uamini Kiswahili, unaamini Kizungu. Unajua ukisema yako ni kama mwingine atafikiria huyu ana Qur'ani yake. Hapana, ni translation ya Kizungu. Unaona, kwa sababu hawa wanaamini Kizungu zaidi kuliko Kiswahili. Unaona lete swali sasa. Nilikuwa naweka wazi. Unajua kuna watu wengine wakitoka hapa wanasema unaona ule ako na Qur'ani yake. Hapana, ako na translation ya Kizungu. Okay, sasa swali langu la kwanza, nataka tuende kwa kitabu kwa Qur'ani sura ya 12 111 Sura tu Yusuf. Safiri hizo nyanya. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. 12:102 111. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kisha kaomba dua akasema, Mola wangu, hakika umenipa ufalme na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineo. Ewe muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera. Wakati wa kufa nifisha aliyekuwa ni Muislamu na nichanganyishe na watendao mema. Hiyo ni 12111. 12. Sura tu Yusuf. 12, yeah. Bila shaka katika hadithi zao hizi limo fundisho kwenye akili, si maneno yaliyozuliwa, bali ni hakikisho la yale yaliyokuwa kabla yake. Hapa Qur'ani inatuambia, wacha nisome na hii na Kizungu hapa, inasema there was certainly in their stories lessons of the understanding. Never it was a narration invited, but a confirmation of what was before it, and a detailed explanation of all things, and guidance and mercy for people who believe it. Kwa hivyo tunaambiwa hii Quran ni clear, ni confirmation, and it is detailed explanation of all things. Sio, tunakubaliana Quran imeandikwa kwa uwazi about everything. Is that true? Ndio nasubiri swali yako. Aya ya Yusuf inatueleza vizuri. Sasa swali yako ndio inaitegea inatokea wapi? Kwa sababu tunaambiwa kuna funzo kubwa, kwa sababu maisha ya Nabii Yusuf yanatupa subra na mambo mengi mno. Na kumshukuru mahali ambapo nataka tuelewe. Lete swali. Kabla nilete swali, nataka kuna mistari miwili. Nashangaa misingi ameweka sana. Naunda swali. Unaunda swali. Kwani swali linaundwa mpaka lini? Kuna mstari mmoja alafu ndio niulize. Haya, uliza. Okay, hapa Qur'ani inatuambia Quran is a detailed explanation of all things. Sawa. Lazima uelewe vizuri. Detail ya kila kitu inayozungumziwa ni mambo yanayohusiana katika dini, ambayo tunaambiwa ni habari ambazo simulizi zilizopita zinasaidia. So sijajua nini yako haswa unaitaka. Chenye mimi nasema, nasema vile Qur'ani inasema. Sawa, si mimi. Qur'ani inasema hapa but a confirmation of what was before it, and a detailed explanation of all things, and guidance and mercy for people who believe. So Quran is a detailed explanation of all things. Sio, tunakubaliana, si ndio? Okay. Sasa nataka tuende kwa mstari wa mwisho, alafu niulize swali. Nataka tuende kwa Quran chapter 3 verse number 7. Muhakamati na mutashabihati kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki, yaani Qur'ani. Ndani yake zimo aya za muhkam, nyepesi kufahamika, ambazo ndizo msingi asili wa kitabu hiki, na ziko nyingine mutashabihat, zinababaisha, kama habari za akhira, za peponi na motoni na mengineyo ambayo yamehusika na roho. Wale ambao nyoyoni mwao mna upotofu wanafuata zile zinazobabaisha. Acha nisome na yangu ya kizungu ndio tuelewane zaidi. Hapa inasema it is he who has sent down to you, O Muhammad, the book. In it are verses that are specific and they are foundation of the book, and others that are unspecific. So Qur'an hapa inatuambia kuna mistari ambayo ni unspecific, ambayo inasema hapa unspecific, as for those who had a deviation they will follow that which were unspecific. Swali langu nataka kuuliza ni, je, Quran it is a detailed explanation of all things, or it have some unspecific verses? Which one is it? Swali yako ni ndogo sana, mafuhumu ndio tatizo. Aya imesomwa vizuri, umeambiwa hebu rudia aya 3 saa pole pole, tena Kiswahili nyepesi. Sio hata unakimbilia Kiingereza nini? Yaani Wakristo asipoongea Kiingereza anaona hamjui Mungu. Rudia Kiswahili nyepesi. Inasema mwalimu wangu, yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki Qur'ani. Yaani Mungu ametuteremshia hii kitabu cha Qur'ani. Ndani yake, ndani ya hii Qur'ani zimo aya muhkam, nyepesi kufahamika. Kuna aya ambayo ni nyepesi kufahamika, yani ukieleza mtu yote hiyo aya anaifahamu uwepesi sana. Ambazo ndizo msingi asili wa kitabu hiki. Ndio msingi asili wa kitabu hiki, zile nyepesi anafahamika haraka. Tukiambia watu kwenu Waislamu nyepesi anafahamu. Malizia. Na ziko nyingine mutashabihat. Asante. Zinababaisha hizi. Kama habari za akhira. Habari za akhira ndio unaambiwa zinababaisha, kwa sababu unaambiwa akhira kuna mito ya maziwa. Sasa ngoja kidogo, nataka kupeleka polepole ndio uelewe. Si umeuliza swali. Sasa na kuexplainia kwa nini zingine ziwe ni ngumu kueleweka. Tunaambiwa peponi kuna mito ya maziwa. Sasa mtu atajiuliza, ni ng'ombe walikamuliwa ndio ikawa hiyo mto wa maziwa, au mbuzi ndio alikamuliwa? Sasa hizo aya lazima ukae chini ya maulama ndio wakuambie. Mwenyezi Mungu anasema kun fayakun, akisema jambo liwe linakuwa. Na pia peponi unaambiwa kuna viti vya kifalme. Sasa unashangaa kuna fundi katengeneza. So kuna ngoja nimalizie na hiyo ingine ni ya wapi? Inaendelea kusema aya za habari za akhira, za peponi na motoni. Na habari za motoni, motoni unaambiwa kuni zake ni watu na mawe. Ndio nakwambia, ndio swali langu. Swali yako ni gani? Si ndio? Swali langu ni sawa. Contradiction kati ya hii na ile iliyopita, sio? Yes, ile ingine natuambia the Quran, hii Quran, it is a detailed explanation of all things. Yani imeandikwa mambo yote kwa uwazi kabisa, iko wazi. Si ndio? Tunakubaliana. Na huu mstari hapa unatuambia Quran iko na mistari ambayo ni unspecific. Unspecific namna gani? Umeambiwa kwa Kiswahili. Unajua mnapenda kutumia kizungu sana. Unaambiwa kwa Kiswahili ni vigumu watu kuifahamu haraka, si ati ifahamiki. Wakati nasema hapa inahitaji ufafanuzi. Kiswahili mbona kinyepesi? Mwalimu amesema kitu kizuri hapo. Kwa mfano, kuna aya katika Qur'ani inayoteremshwa mara mbili. Kuna aya zilizoteremka Maka na kuna aya zilizoteremka Madina. Aya za Madina zote ni nyepesi sana kufahamika, ndizo zinazungumzia mambo ya kufunga, mambo ya swala, mambo ya nini. Aya zote za Maka zinazungumzia mambo ya Mwenyezi Mungu, kuwa Muislamu vile kutakavyokuwa. Ni ngumu. Kwa hivyo ukija kumuuliza mwalimu ya kwamba hiyo siku ya kiyama ni lini, sina habari. Okay. Unanipa ngoja kidogo kwanza, mwalimu amekueleza vizuri. So hizi mambo ya siku ya mwisho lazima ukae chini ufafanuliwe zaidi, sio mambo unaweza yafahamu haraka hivyo. Na ndio unaona ukiwa Muislamu, kwa sababu tumekusomea zile aya ambazo umefahamu, ukawa Muislamu lazima uende madarasa. Kwa nini unaenda madarasa? Ili usomeshwe sasa hayo mambo mengine.
Akhera tunaambiwa tutafufuliwa tukiwa uchi. Utajiuliza tutafufuliwaje kwa uwanja moja tukiwa uchi, wanawake na wanaume? Sasa ndio utafunuliwa ama ndio utafundishwa kwamba siku ya Kiyama, Mtume alipoulizwa hiyo swali aliwaambia kutakuwa na shida na dhiki, watu hawatakuwa na nafasi ya kuangalia uchi za watu. Au hiyo pepo itakuwa hapa duniani? Hiyo pepo itakuwa hapa duniani ama iko pale mawinguni ama iko upande? Ndio unaelezewa sasa hizo kwa detail ya ndani. Tunaambiwa na watu ama tutaambiwa ama Allah ndio anayejua peke yake? Iko katika Qur'an. Sulia kidogo. Ngoja na wacha tu nimpeleke polepole. Hii una explainiwa hivi 42:10 Qur'ani. Mwalimu wangu, hebu tumalize hiyo. Kwanza kidogo. Tumalize hiyo. Polepole kwanza. Inajieleza vizuri. Twende polepole. Ngoja asifundishe. Twende polepole sana. Chenye mimi nataka kuuliza, hii mistari ambayo ni unspecific tunaweza fasiliwa na watu ambao wamesoma? Hii inajieleza mwisho kabisa. Namaliza hiyo 42:10 Qur'an. Pole si umeniuliza kidogo kabla unisomee mstari. Nimekuuliza tunaweza specify, tunaweza ambiwa na wasomi, wanaweza tuambia. So ni yes wanaweza tuambia ama hapana hawezi kutuambia? Ndio nataka nikujibu, sikujibu na mdomo. 42:10 na kujibu. Usikonde kaka. Usikonde. Hamtakula time yangu. Sikuli time yako. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na mkitirafiana katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambao ni Qur'ani na hadithi za Mtume. Sasa sikiza. Jambo lolote ukiona limehitirafiana, ndio unaambiwa ni wasomi wanaokujibu, kwa sababu ndio ukihitirafiana katika jambo lolote munarudi kwa Qur'ani. Mungu amesemaje hii jambo, tena hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinasemaje kuhusiana na hili jambo, linafaa lifanyiwe namna gani? Unanipata vizuri eh? Sasa tulia tu, unakupa nafasi, usiwe na wasiwasi. 3-7 malizia. Pole. Sinakupa nafasi yako. Umekuja hapa tufunze mpaka watu. Hapa kuna watu zaidi ya 100. Wanataka kupata elimu. Wewe unataka usilimu peke yako? Tunataka hata wasilimu pia. Sikiza 3-7. Sikiliza vizuri. 3-7. Yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki kwa Qur'ani. Pole. Ndani yake zimo aya muhkam, nyepesi kufahamika, ambazo ndizo msingi asili wa kitabu hiki. Na ziko nyingine mutashabihat, zinababaisha, kama habari za akhera, za peponi na motoni na mengineyo, ambayo yamehusika na roho. Wale ambao nyooni mwao mna upotofu wanafuata zile zinazobabaisha kwa kutaka kuwaharibu watu na kutaka kujua hakika yake kivipi. Na hakuna ajuaye hakika yake vipi ila Mwenyezi Mungu na wale waliozama katika elimu. Tulia sasa. Na ndio nimekujibu. Nikakwambia haya mambo ndio yajue, lazima usome. Nikakueleza ukisilimu, kwa sababu tunakwambia kuwa Muislamu lazima upelekwe madrasa, kusoma ni faradhi, lazima usome ndio uingie katika wale waliosoma. Kwa sababu kama hujasoma utakuwa ukisomewa tu, wewe unakaa tu hivi. Lazima usome. Hata Mwarabu na anaenda shule anasoma. Sasa hata wewe utaenda kusoma, usiwe na wasiwasi, shule ya watu wazima ipo. Ni kusilimu tu. Tayari. Sasa swali langu ambalo nilikuwa nimeuliza, acha niulize mara ya mwisho. Hiyo tu. Si hiyo. Haipeleka haraka sana bwana. Okay, wacha niulize ya mwisho. Sawa? Uliza, haina shida. Mbona yani ukija kwa Uislamu tulia tu, unapumua vizuri, usiwe na wasiwasi. Unajinafasi. Uliza hiyo ya mwisho. Tumsikie kaka pia anataka kushika shahada. Wacha niulize ya mwisho. Wacha niulize ya mwisho. Okay, ya mwisho tuende kwa Qur'an 7:54. 7:54. 7:54 Qur'an. Na kaka unasoma Qur'an mashaallah. Hizo una juhudi. Anafanya juhudi sana kupiga research. Mashaallah. Mwenyezi Mungu akuongoze. Na ndio vizuri tunasema watu wasome hizi vitabu vyote. Sio unashikiliwa ati wewe tu ni Biblia uwezi chukua Qur'ani. Ati unaambiwa iko na majini, huyu anasoma ako na jini. Au ni kitabu cha Mungu. Soma. Kama huyu kaka anasoma zote, soma. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hata macho ende nadhani anasoma zote. Hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu. Asante. Aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku 6. Asante.
Tunasoma hapa Mungu aliumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Na sasa jua kwenye unakimbia kote. Leta maswali. Yaani haya maswali tunayajibu miaka iliyopita. Okay. Maswali mazuri. Washaelewa. Ni ya siku zilizopita. Zilizopita. Yaani wewe ukiinjika tu tutaijua yote. Mpaka haya nyingine yenye unaenda tunaijua. Okay. Swali langu ambalo linakuja sasa ni Qur'ani 41 9:12 hadi 12. Hata asafika huko. Haraka aje. Yumo. Umesema ngapi? Si swali tunaijua. 41 9 Qur'ani 41 9 mpaka 12. Najua. Swali nzuri lakini. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, mnamkamnusha yule Mwenyezi Mungu aliyeumba ardhi kwa siku 2 tu. Tuendelee. Na mnampa washirika. Okay. Huyu ndiye Mola wa ulimwengu wote. Mshirika huyo ametoka wapi? Tunaendelea. Niendelee. Mpaka 12. Na akaweka humo milima juu yake. Ya uso wake. Na akabarikia humo. Akakadiria humo. Chakula chake cha kuwatosha wanaokaa humo. Amefanya haya katika siku 4. Katika siku 4. Yaani mida 4. Hizi siku 4, mida 4. Haya ni sawa kabisa kwa hao wanaouliza mambo kutaka kuyajua. Sasa hoja yako leti. Umemaliza? Wacha mimi nisome yangu. Ilikuwa mpaka sio yako. Yetu. Wacha mimi nisome. Nimemwambia hivi, hii ni translation ya Kizungu kwa sababu hawa Waafrika wengi wanaona wazungu ndio final. Yaani akisoma Kiswahili aridhiki. Mpaka aende katika Kiingereza. Na ndio tulifunzwa hivyo tukiwa shule. Yaani tunaona mzungu ni kama ndugu ya Mungu, lakini Mwafrika ndugu ya shetani. Angalia mwingine anacheka. Shetani alikuwa anachorwa akiwa mweusi kama mimi na wewe. Mbona Okay. Qur'ani inasema namna hii 9 and let those who fear as they had left of pole siwe mwalimu. Kagua tu pole. Hakuna pumua. Sorry. Yaani hapa hakuna kudhulumiwa. Nimesoma 4 ni 41. 41. Okay. Ninasoma namna hii. So say, do you indeed disbelieve in he who created the earth in 2 days and attributed himself to his equalities? That is the Lord of the world. That is the first 2 days, okay? 11 inasema pole 10 macho inaona vizuri ama tukutafutie macho 4? Kidogo anataka atulie kidogo tu. Unajua sasa macho 4 iko tunaweza kukuazima. Unajua? Okay, wacha niendelee. Ama ujipange, hakuna shida. Ama ajipange pole tu. Tupate swali moja ya mwisho kwa sababu muda nayo imekimbia. Ije kesho. Sasa tulikuwa tunataka mpaka uende ukae chini nakili hizo pole. Kesho tuko hapa inshallah biidhnillah. Okay, swali linasema hivi. Enda ukuje kesho pole ukiwa umenakili hizo zote. Si ndio hiyo uwe nazo zote umenakili, wala sikudhulumu. Uje nazo umeandika zote bila wasiwasi. Alete hiyo swali moja, muda imekimbia. Ala, ni hiyo tu kumbe. So una ingine. Sasa kama ni hii na tumeangalia, angalieni. Wacheni tufanye fair. Kama ni hiyo, afadhali tungempa ule nafasi basi amalizie, because huyu hana swali na atakuwa ni kama kumdhalilisha huyu, kwa sababu anasema ni hiyo ule alikuwa anauliza, ambaye ule amekwama, tukamwambia akafanye research alete kesho. Sasa ataianza kuanzia tena mwanzo, itakuwa ni kazi. Mrudi kesho tu mkiwa mmejitayarisha, alete yako wewe. Tumalizie ya huyu. Wacha mfanyeni research. Kesho mimi nawapa mic. Msiwe na wasiwasi. Kaka wanakuita nani? Majina ni Martin, asante. Mimi wananiita Salim. Nimesikia umesema ati Mungu mara atakapokujia tutakuwa uchi.
Umesema kitu kama hiyo. Lakini unaona when God comes for the second time, tukienda heaven, hatakuwa na hiyo maneno na sexuality. Hakutakuwa na this is a boy, this is a girl. Hiyo itakuwa hiyo imeisha kabisa. Itakuwaje? Like the angels. Ngoja, itakuwa kama Hakutakuwa na yani sexuality. Hakutakuwa na this is a woman, this is a man. Kutakuwa tu free kabisa. Hatakuwa na hizo sijui this one. Like the angels, hakuna ati unasema Angel Michael was a male ama female. Yeah. So imani yenu mnafundishwa watu watakapofufuliwa siku ya mwisho hakuna mwanaume wala mwanamke. So ni imani ya Kikristo. Ndio hiyo Yeah. Sasa sisi tunafundishwa kutakuwa na wanaume na wanawake. Ndio imani ambayo tuliyofundishwa. Allah atakapokuja. Siku ya kiyama 40 Qur'an. Haji ni dunia inamalizwa, itakuwa ni judgment day. 48:29 Qur'an, 43:68 Qur'an. Sisi tunafunzwa kuna wanaume na wanawake. Sikiza habari. 43:68 mwalimu wangu. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naam. Enyi waja wangu mle wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, yani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo. So sisi katika mafunzo ya Uislamu tunaambiwa peponi ama paradise tutaingia wanaume na wanawake. Venye tulikuwa jenda katika dunia, bado kuna jenda huko ya wanadamu. Kuna wanaume na wanawake. Na ndio tutapitishwa katika hukumu ya wanaume na wanawake. Wewe ulikuwa mwanamke, je, ulitekeleza hizi sheria na hizi na hizi? Kwa sababu sheria za wanawake na wanaume kuna zingine haziingiani. Kwa mfano, sheria ya mwanamke anaambiwa ajistiri mwili wake mzima, tofauti na mwanaume. Mwanamke mwili wake wote ni uchi. Na ndio unaona wanawake isipokuwa uso na vigaja vya mikono na nyayo za miguu. Lakini wanaume anaweza acha mikono hapa ikiwa wazi, sio uchi. Uchi wake unaanza kuanzia hapa kwa kitofu kwenda mpaka chini ya magoti. Unanipata? So hukumu kama hiyo tukifufuliwa zote tuko kama angels, itapitishwa kwa nani? Wakati zote tuko kama angels. Nani alivunja, nani hakuvunja? So sisi tunaenda specific kwa sababu sheria bado ziko tofauti. Nimekuelewa. Umenipata? Nimekupata vizuri. Lakini So ubarikiwe sana. Bado haijaisha. Sijamalizia. Haya, time nayo imekimbia, sijui tufanyeje. Kesho unaweza patikana. Kesho niko. Kesho unaweza patikana. Utamsaidia kesho. Suria. Musije mkanini, yeye hajatoa aya wala hajaitisha ushahidi. Amesema nimeelewa lakini haijaisha. Sisi ndio muda wetu umeisha wa kwenda kusali. Lakini kesho saa 11 tuko hapa insha Allah, Mungu akitaka. Nimepatia hata walimu, ni wawili walimu. Waende washughulikie swali yao, waje ikiwa complete tupite nayo, tuende kwa mambo mengine. Unaona? Na muwe Waislamu nafasi iko. Sawa? Kesho inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.